kidogo. Nani mkubwa? Na kuna pia rufani anga. Jira probleme zenye niliko nazo kwangu siati hata mbegu chini ya rudimi. Excusez-moi, mon coup de boucle, de cambier, vas-y, explication, mon refus. Excusez-moi, Mama bitika ni kapi ngapi? Bitika ni kapi sengisa. Bitika ina sengisa? Mijuru tu ni njara. Nipimia mama kia ni chagulega mzuri hapa. Faya mbio haraka haraka. Akisanti mama. Mama nisaidia na kapi kipini basi kamoya peke yake. Mungu atakubariki. Maraka bibi yangu hawezi kula chakula kama hakuna pema. Asante sana. Mungu akubariki. Sasa hii yako hivi. Merci mama, asante. Merci de beaucoup. Ce n'est pas mauvais. C'est le véhicule. Il n'y a pas de problème. Quand tu les as, tu ne peux pas te faire musique. On n'a pas chanté. J'ai la folie, mais. Hakuna fura sa ville, tu tiens musique. Hakuna fura sa ville, tu tiens musique. Pardon. Mie, je n'ai pas de musique, ben anyway. On a fait un gars, il y a moutou. Quand on a la musique, on a la banane, je ne sais pas si tu as fait vraiment. On a pris la folie, mais à Chini. Je ne sais pas si tu as fait ça. Je ne sais pas si tu as fait ça. Mais il y a une musique qui a causé un accident. Moutou a dit la musique qui a causé un accident. Jurani! On a causé un accident, on a distrait, on a fait un accident avec la musique qui a causé un accident. Je ne sais pas si tu as fait un accident. Asa munganda na gari biko sawa. Sasa muzungu malitia ile radio. Jura nifikisha volume hapa. Jura nini? Antukona ni unaniambia sana nani? Mkuu wa Mungu alikupatia, jipatie raha yako. Raha ni kupiga muziki mugari. Unapaswa kufurahisha maisha. Kama mama mingi anafanyaga accident ya kutia muziki mugari. Iko distra na radio anafanya accident. Lakini unaweza fanya pa accident na shangala. Lakini wewe. Nani muziki hata isikia tena? Ina depend na kila mtu. Mkuu nisaidie kale kwa kuhakikisha. Kale kaumu. Kakufa nini? Kale kwa kuhakikisha sigareti. Pardon, mwa bafuta kesi. Hauna sigareti. Hauna bafuta sigareti, pardon. Pardon bafuta sigareti. Niko na riweki, niko na. Sipendaki sigareti. Niko na riweki. Hii ni jaribu sasa vema. Watu wote utawa lakini
Bariko bayi banavutaga na bigira bavutagi. Eh muzee onanga mata nifanyisha accident. Eh? Eh? Ata kile muzee gari wewe. Mkuu. Mkuu ni yumba na jua. Mkuu mwa. Excusez de beaucoup. Apa ni bitu gani vraiment? Eh? Ah, est-ce que nous avons foutu mgari yangu kabisa? Depuis madame a ni déranger ku nyumba. Nilishafanya 48 ans bila tati jemoya kusema mimi na kogote. Ni excusez de beaucoup mkubwa. Karite yote wanajua uko na mwaye. Tunakupendaka sisi wote mtoto yetu. Ulipata hizo franga tuko na kona gisi. Unanyoroka unakuwa mtoto masomo yako. Apa, baba yako alikuwa mtu mkubwa sana. Nani? Sikia, pardon. Pardon. Pereza, tupe le cigarette kule nje. Au unatoka mgari yangu. Jirani. Unasikia mgari ya mtu kisha unavuta cigarette. Mimi na cigarette siko. Cigarette inakuwa nini? Ini jaribu. Vraiment ni jaribu kabisa. Pereza, unanichelewesha kukazi papa. Sa. Najimisha basi. C'est pas possible. Non. Là, je vais vous dire que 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 je vais vous dire. Oh Jésus, lifti. Alors que nous faisons mouvoir ça dans mon cou. Acha kule, acha fuzo wana. Nibi tu gani? Unenye mgari unavuta cigarette unafanya nini unaniambrie? No, excusez vas. Tunafika pale mbele unashuka mgari unakamata bizi. Ah, ndaendelea na wewe. Hapana. Ndaendelea na wewe mkuu. Mimi sina kontra na wewe. Sina nafasi ya kubakia. Eh. Ndaendelea na wewe. Sitarudia kwa madame kwa nyumba. Shuka mgari yangu. Excusez de beaucoup. Pardon. Excusez. Excusez-moi, oncle! Qu'est-ce qu'il y a? Mutoto nani ya muroko yangu, oncle! Mwatu mpatia lifti mkubwa! Non. Mkubwa palido! Lifti jua nini? Mutoto ya oncle yangu mkubwa! Uleza na kumuacha kweli! Oncle! Aisha enda, aisha enda! Excusez! Aiko! Mutoto ya oncle, mandugu! Papa! Mina kuacha! Excusez-moi, mkubwa! Oncle! Excusez-moi, mkubwa! Mina kuacha! Excusez-moi, Mukuba excuse. Mina kuacha. Lakini vitu gani vraiment? Hako unaniambia kabisa. Mina kutana nisha enda. Kisha niko na besoin yake mimi. Tulipaswa mpatia lift gari ni mtu iko anashuka naye muvili. Ni gari yake hii. Basi mkubwa. Kisha nibeba nisha vile na mimi waliniona huko wanasema jasa ule atatupatia lift. Ce n'est pas par secret. Aki papa vraiment tu kama nashangala kabisa. Est-ce que unaweza bana kupatia lift? Tena naona unapenda upande lift na wewe, est-ce que inakuwaka? Basi mkubwa. Mimi naweza kupa lift na upande lift kabisa. Est-ce que ni gari yako? Basi mkubwa, siwezi ona mtu iko atembea na miguru. Mimi niko na mtu gari. Ni muachilie. Papa kichako yetumike bi, kichako yetumike bi. Sitamwacha na muna na gani? Hii gari hatukichangiaka na wewe, si vile? Oh, uko unasikia? Kama unaona mtu munjia, unapasha nilomba kwanza mimi ruhusa. Hapana sasa unataka mnombea lift kwa makazo. Hein? Non, mais non, c'est qui? C'est quel comportement? Il faut changer de mentalité. Hein? Parce que nous ne sommes pas attaqué. Nous ne sommes pas attaqués. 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 Nous Basi mkubwa, ukitia pisipli yako. Unatafika, ukamate bisi kabisa utoki wende. Ah mkubwa, sina fasi ya kwende. Arufa ranka. Ah, vrema, unasikia, unatani ambrie, sikute pula unatani ambrie. No, sigarete ni zitika. Sina kontra na wei, ilia ete. Sita fanya june mzima na wei. Bit. Unasikia? Sigarete ni zitika. Usha ambrie gari yangu, usha ni ambrie sana, usha ni nukisha sigarete, misi zufugati sivuta sigarete. Tafika ukazi na niko nanuka sigarete. Matasima niko nanuka sigarete mkazi nilivutia wapi. Ni mtu gani wewe unatembea wewe peke madame sana jua pali kwa watu raiki. Excuse. Lakini bado tena ningeka viko sawa. Nilikwambia ile mabanana sitaki tena mgari. Ndatupa nje mkubwa.
ndatupa mu barabara. Shida tupa mu mugari yako. Abire mu kutupa injo na ribisha environnement. Environnement? Oh chef de division. Environnement. Mouvatire. Mouvatire. Ah chafu. Ah sasa. Angaya mkubwa. Kama unaangalia presence yangu ilikuwa inakuletea mangaranganzira. Chuka. Awezi ona rukubwa. Kutupa mayani mugari kufuta sigareti, mugari ni shetani. No, kunyumba, madame ali nitrube mkubwa espiri yangu haiko mzuri. Najoba mina kuromba, sikize mkubwa. Matalite, sikize mkubwa na matalite. Sikize basi, nakuromba ili aite. Antuka mie. Mbele kadogo mkubwa nifike muvire, kisha naromba ili yako. Ah, nisha sikia wana. Naromba ili yako basi. Je suis un peu plus de temps. Mentalité n'a pas changé, mon cher. Pas tu m'as pas changé, comporté Mzuri. Ou si même si on a besoin de développement pendant que oui, Ogo Peke, ou toi-même tu n'es pas développé. Oui, changement mentalité. Toi d'abord commencer à te développer, à te changer, à te transformer pour transformer l'environnement. Pourquoi n'y a pas juré si Angouke? Sinon, quoi? Oui, changer l'environnement, en fait, chaque Congolais, dans le cadre de développer. Ah, avec le pays, la français, oui, c'est à partir de Paris. Ah, chafoujo, on n'a pas parlé de tout ça. Je suis venu à Kambi, on a vu qu'on a ingé mon kichouako. Je suis un Congoman. Je suis un Féni. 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 Je suis Bona waza ke mtu anaweza kusaidia mesione vraiment msaada nyimba nakupatia. Mtu sipatia msaada kabisa wewe. Kweli. Basi niseme nini vraiment nani ambrie sana. Si unashirika sana mkuu. Na kama tena unihurumii. Basi kuna brochure kuna nini? Hivi utanipatia msaada. Na nje kwa ilikuwa nasema ni wewe nishike mvile. Mbutike ya ndugu yangu. Alisema atanisaidia na kitu kidogo. Mimi nakuacha pale na nipate hata masusu ya watoto basi. Nakuacha pale mimi naenda. Peleza? Nakuacha pale mimi. Ah, na retire. Kisha ndio nashuka muvile mkubwa. Kisha unasema hata nisaidie basi. Wengine hata nisaidie. Utike kwa wapi basi sema iko wapi? Ni mimi. Tunatafuta ifika huko mkubwa ni pale mbele. Tunatafuta ifike huko. Ni pale mbele huko. Nakuacha tu 1 minute. Ukusha maliza. Mkubwa hakuna shida mkubwa. Unasikia? Ndio mkubwa. Nakamata tu. Unachelewa mimi naenda mimi nakuacha. Ndio mkuu. Eh, mvule iko inanyesha. Ndio. Drop hapa mkuu. Wapi? Pale pale. Nakamata tu na mimi napita mimi natoka. Sasa. Eh, njoo hapa hivi. Eh bwana, sipendi uchelewe. Ah, hapana mkuu. Hakuna mkuchelewa. No, direct.